Kwa jina naitwa Salome Mwampeta. Naishi Kivure lakini mara nyingi naishi nchi ya Zambia. Nina ushuhuda juu ya biashara yangu. Mwaka 2013 nilifanya biashara ya kuingiza pesa nchi ya Zambia kupitia serikali ya Zambia ununuzi wa mahindi. Tulipoenda na ile biashara baadaye ilikuja kukwama, ambayo ilitukua takribani mwaka mzima hatukupata malipo kuanzia 2013 mwezi wa 11 mpaka mwaka huu. Ambao mwaka huu nilipata bahati ya kuja kwenye mkesha mwezi wa kwanza. Nilipoabudu nikaja nikarejea tena kutokana na masuala yangu kidogo ya mikopo. Nilipokuja ibadani mwezi wa pili, nilikuwa nimekaa maeneo yale, baba alinifuata akaniambia, naona kuna kifungo kwenye biashara yako. Nikamwambia ndio. Namshukuru Mungu, baba alinipa zawadi dola 100 kama kuna watu wanakumbuka. Nilivyokuwa nimetoka hapa, nililejea nchini Zambia. Kufika Zambia sikuchukua wiki mbili, nilipigiwa simu ya kurejeshewa pesa. Kwa hilo jambo namshukuru Mungu, kwa sababu nilikuwa kwenye madeni ambayo yani ilifika muda ilikuwa siri yangu, ndugu zangu walikuwa wajui. Ilifika muda baadhi ya vitu vyangu vitakiwa viuzwe, gari, nyumba. Lakini nilimwambia Mungu, kwa pesa hii inaondoka kwa imani. Kweli nikapokea na nikafuta madeni yote. Wow. Ushuhuda wa pili. Hebu Bwana akulipie madeni yote yanayokusumbua katika jina la Yesu. Fedha zako zilizozuiwa mahali, Bwana aziachilie zikufikie katika jina la Yesu aliye